hasira aanze kutupa nondo kwa kweli wakati unajiandaa kuja kuitimisha jambo hili. Karibu sana. Kwanza ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa wabunge na waandalizi wa kongamano hili, kama nilivyotambulishwa kwenu, vinavyostumiwa sisi, nimeombwa kuja kuzungumza hapa juu ya Mwalimu Julius Nyerere. Lakini nimekaa hapa nikawa msikilizaji mzuri sana, nikagundua kumbe kazi yangu wala si ngumu hivyo, kwa sababu waliozungumza hapa wanaonekana wanamjua vizuri Julius Nyerere ingawa hawakuishi. Niwaambie kwa nini nikubali. Nimekubali pia kusema juu ya Julius Nyerere kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, ninakuja kuzungumza juu ya Julius Nyerere kwa vijana. Na Mwalimu aliamini kabisa kwamba hakuna taifa endelevu bila kuwa na vijana endelevu. Na mimi ni kielelezo cha vijana walioaminiwa na Mwalimu katika umri mdogo. Nilipokuwa na miaka 25 niliruhusiwa kuwa mbunge wa Chato. Nilipokuwa na umri wa miaka 27 aliniteua kuwa naibu waziri wa kilimo. Nilipokuwa na miaka 30 alifanya mkuu wa mkoa. Hiyo ni miaka ya vijana, na hakika kuna watu wenye umri mkubwa ambao walikuwa sawa sawa na mimi kwa wakati huo. Kwa Mwalimu alituamini, na Mwalimu aliamini bila kuwaamini vijana na kuwapa nafasi, hapata kuwa na Tanzania aliyoiasisi itatoka wapi? Maana sisi tuliokuwa vijana sasa sisi ni wazee, na hakuna anayeishi milele. Kwa lazima kurithisha kizazi kwa kizazi. Nilipoombwa nilikuja kwa sababu niliona mimi kama kijana wa zamani, ngoja niende kwa vijana wa sasa ili tuweze kushare experience juu ya Mwalimu. Hilo la kwanza. La pili, ninaamini kwamba bila vijana ambao wanaelewa vizuri maono ya Mwalimu kama mwanzilishi wa taifa hili, wanaweza wakababaishwa sana, kwa sababu wanaishi katika dunia tofauti sana kwa sasa. Siku hizi kuna dunia ya mitandao, unaweza ukakaa nyumbani kwako ukaona dunia yote kwenye kiganja. Sisi hatukuwa hivyo, hatukuwa na hayo. Kwa hiyo tulikuwa katika dunia tofauti kabisa. Kwa hiyo dunia mnayoishi sasa mnahitaji kujua zaidi hata kuliko tulivyojua sisi, kwa sababu kuna confusion nyingi duniani. Lakini nilipoombwa kuzungumza juu ya Mwalimu niliuliza, wanataka niseme Mwalimu yupi? Kuna Mwalimu ambaye alikuwa kijana wa Butiama. Kuna Mwalimu ambaye alikuwa mwanafunzi wa shule ya Mwisenge, Tabora School na Makerere. Kuna Mwalimu ambaye alikuwa mwanaharakati wa kudai haki za Waafrika. Kuna Mwalimu alikuwa mpigania uhuru wa Tanganyika na Afrika. Na kuna Mwalimu alikuwa kiongozi wa kitaifa. Kuna Mwalimu kama mwanafalsafa. Kuna Mwalimu kama kiongozi wa nchi. Na kuna Mwalimu kama mwanakijiji na mkulima wa ulezi.
Sasa nikauliza, sasa nizungumze mwalimu yupi? Lakini nikasema nadhani vijana wataka kujua mwalimu aliyewaongoza, mwalimu aliweka misingi gani ambayo wakizingatia wataweza kuchukua urithi wa nchi yao na kuiendeleza ikiwa kama mwalimu alivyokusudia. Kwa hiyo nikachagua nizungumze nanyi kwa mwalimu na harakati za uhuru, mwalimu kama kiongozi wa nchi na mambo aliyoyasimamia. Sasa mwalimu aliongoza mapambano, lakini watu hawaelewi kwamba mwalimu alianzia alikuwa anasoma na huko anafikiri juu ya kuleta mapinduzi. Mwalimu alianza harakati yuko Makerere, bado ni mwanafunzi. Alianzisha chama cha kutetea wanafunzi wenzake kinaitwa TAWA. Akashirikiana na wenzake marafiki zake, mmoja alikuwa anaitwa Tibandibage na mwingine alikuwa anaitwa Mwapati. Walikuwa vijana wenzake wanasoma, lakini baadaye akaona hiyo haiwezi kutosha. Alikuwa na maono, kile chama walichoanzisha kinaitwa TAWA hakikudumu, kilikuwa kinasuhulika zaidi na maslahi ya wanafunzi wa Tanganyika walikuwa wanasoma Makerere. Akasema hapana, nadhani tuanzishe tawi la chama kinaitwa Tanganyika African Association, ambacho kilikuwa kimeanzishwa na kilikuwa kinaendelea Tanganyika, ambacho kwa kweli kilikuwa kinaendelezwa zaidi na askari waliopigana vita kuu ya pili, ambao walikuwa wanaona Waafrika wanaonewa, wanapewa maslahi madogo ukilinganisha na wazungu kwa kazi ile ile. Huwa kuna utani mmoja anasema Mwafrika akichaguliwa kufanya kazi ya kukanya, ya kukamata panya anaitwa rate catcher, lakini mzungu akifanya kazi hiyo hiyo anaitwa rodent officer, lakini wote wanakamata panya. Mmoja ni rodent officer kwa sababu ya rangi yake na mshahara mkubwa zaidi, lakini huyo naye anakamata panya kama yule mweusi, lakini mweusi ni rate catcher na kwa hiyo anapewa mshahara mdogo zaidi. Kwa hiyo Tanganyika African Association ilikuwa inataka kuondoa ubaguzi wa namna hiyo. Haikuwa inazungumza juu ya kuondoa ukoloni. Mwalimu alifanya kazi na hicho chama akiwa anasoma Makerere. Mwalimu alipomaliza masomo yake Makerere, alirudi kufundisha St. Mary's kule Tabora. Aliendelea na harakati hizo hizo. Na kuna mwaka alienda Dar es Salaam akiwa mjumbe kwenye mkutano wa chama hiki cha TAWA mwaka 1946, na akashiriki katika kuandika upya katiba ya hicho chama. Lakini mwaka 1949 mpaka 52 mwalimu alikuwa Edinburgh Scotland kule Uingereza. Akiwa anasoma kule aliandika makala inaitwa African Socialism, akiwa na mawazo ya nchi ya namna gani ambayo anaweza kuijenga au kujengwa na Watanzania kwa wakati. Lakini aliporudi kutoka Edinburgh akaja akafundisha kwenye shule inaitwa St. Francis College, ambayo leo inaitwa Pugu Secondary. Mwalimu alikuwa amepata shahada ya masters, kwa alikuwa msomi, lakini alikuwa anatembea kwa miguu kutoka Pugu mpaka kwenye mtaa unaitwa Kichwere, siku hizi tunaita Rumumba, kwenda kushirikiana na wazee wa Dar es Salaam waliokuwa wameendesha TAWA. Na alipokwenda kule baadaye, wazee wale wakamwona mwalimu kama ana upeo
na kwa hiyo wakamchagua kwa rais wa taa mwaka 1953. Amefanya wa rais wa taa kwa mwaka mmoja, akawaambia hii taa ina madhumuni safi, lakini kwa kweli hatuwezi kukaa hapa tunadai maslahi zaidi katika serikali ya kikoloni. Lazima tuanze harakati za kuondoa ukoloni. Kaanzisha chama kipya, na kwa kushirikiana na wenzake waliokuwa taa wakaanzisha Tanganyika African National Union. Tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 54, harakati za kudai uhuru zikaanza rasmi wakati huo. Sasa nachotaka mjue ni mbinu za Mwalimu katika kudai uhuru. Mwalimu alikuwa anajua Tanganyika ya makabila, Tanzania, Tanganyika ya dini, Tanganyika iliyokuwa imegawanywa na wakoloni kwa kiwango kikubwa kabisa. Wakoloni walikuwa wanatugawa kwa makabila, waliwaambia Wachaga, nyinyi mna akili sana, mnafaa kusoma. Naambia Wakuria, nyinyi ni warefu, mnafaa kuwa askari, na kadhalika na kadhalika. Waliofanya Wakristo labda wawe bora kwa sababu nchi zao za wakoloni zilikuwa za Wakristo, kwa hiyo hawakuwapa haki sana kwa Uislamu. Kwa hiyo kulikuwa na dini na ukabila, na Mwalimu aliamini kujenga taifa ni kujenga tabia ya wanadamu. Kwa hiyo aliamua tangu mwanzo alipoanzisha TANU kuweka madhumuni makubwa mawili. Moja ni kuwatayarisha Watanganyika kujitawala, na ya pili ni kuondoa ubaguzi wa makabila, dini na rangi. Kwa hiyo ukizungumza umoja wa Tanzania unazungumza msingi au Mwalimu aliuamini. Ukibomoa umoja huwezi tena ukasema mimi ni mfuasi wa Nyerere. Hapana, wewe ni msaliti wake. Maana aliamini, huwezi kuamini. Kaka yake na Mwalimu alikuwa chifu wa Nzage, na kwa sababu gharama ya kuleta umoja ilikuwa ni kuondoa mamlaka za kikabila, alimfuta uchifu pamoja na kaka yake, na yeye mwenyewe alikuwa mtoto wa chifu. Ni mtoto wa chifu aliyefuta uchifu. Hapo ndipo unapotaka kumuona Mwalimu anavyoweka maslahi makubwa zaidi kwa watu wote zaidi ya kujifikiria mwenyewe. Angeweza akasema ah, uchifu na mimi ni chifu. Kwa hiyo Mwalimu alidai uhuru wa Tanganyika na akatumia umoja kama nyenzo ya kupata uhuru. Kwa hiyo msingi mkubwa aliouamini Mwalimu ni uhuru, lakini akaamini juu ya umoja. Ndio maana nembo ile ya taifa ile imeandikwa uhuru na nini? Uhuru na umoja. Haikuja kwa bahati mbaya. Ni uhuru ulitafutwa, lakini kwa njia ya umoja. Kwa hiyo nembo yetu imeandikwa uhuru na umoja. Kwa hiyo harakati zikaendelea vizuri mpaka tukapata uhuru mwaka 1961. Sasa Mwalimu akawa waziri mkuu wa kwanza, lakini kwa miezi miwili, alafu akajiuzuru. Huyo ndio Julius. Watu wote wanashangaa, umekuwa waziri mkuu tena unajiuzuru, lakini miezi mingapi? Miwili. Akasema yeye anarudi kwa chama chake, maana chama chake kilikuwa kinawatayarisha Watanganyika kujitawala. Sasa wameshatayarishwa na wamejitawala, sasa kinafanya kazi gani? Ndiye akarudi kwenye chama chake na kusema kazi ya chama kile sasa ni kudumisha uhuru. Na wako watu wanafikiri Mwalimu alifuta vyama vya siasa,
na kufanya nchi ikawa ya chama kimoja. Sio kweli. Wakati Mwalimu anafanya hizi harakati, kulikuwa na vyama vya siasa. Kulikuwa na chama kinaitwa United Tanganyika Party, chama setra wa kizungu. Na kulikuwa na chama kinaitwa African National Congress. Mimi nikiwa mtoto na kijana nilikuwa mwanachama wa TANU Mfiriki. Na walipofanya uchaguzi vile vyama vilikufa vyenyewe. Na sisi vijana wa TANU wa wakati ule tukaimba. Mnajua kuimba? Tuliimba hivi. Vyama vingi vilishindana, TANU imetangulia, UTP imefunga ofisi, Congress imekosa nauli. Vile vyama vilikuwepo vilikufa, vikaondoka vyenyewe. Tukawa na sheria ya multipartism bila vyama. Kwa hiyo mtu anaweza akamsingizia Mwalimu anasema alifuta vyama. Havikuwepo, vilikufa vyenyewe. Vilishindwa uchaguzi. Katika uchaguzi wa mwisho kuelekea uhuru, TANU ilipata viti 70 kati ya 71, na kimoja kilikuwa independent, na yule independent alikuwa mwanachama wa TANU. Kwa walichukua viti vyote. Sasa vyama vingine vingebaki vinashughulika na nini? Lakini Mwalimu akaanza ujenzi wa taifa. Kutoka kwenye harakati za kudai uhuru kuja kwenye ujenzi wa taifa. Sasa kwenye ujenzi wa taifa, Mwalimu aliamini katika usawa wa binadamu. Na wii hakuiamini baada ya kuwa rais, aliamini hata kabla. Kwamba binadamu wote ni sawa. Unaweza ukabishia juu ya usawa wa binadamu, lakini na wewe ni binadamu. Moja ya usawa wa binadamu ni kwamba kila binadamu anazaliwa uchi. Nani amezaliwa na suti? Kwamba amekuja na mama yake amevaa tayari na tai. Nani anazaliwa hivi? Wote tunazaliwa uchi. Na tukifa tunazikwa uchi tu. Hata ukipewa suti huwezi kujua kama umeivaa. Ukisha kufa ndio umekufa, sivyo? Kwa hiyo usawa unaonekana kwenye kuzaliwa, na usawa unaonekana kwenye nini? Hata kwenye kufa. Hata ukifanyiwa kaburi ya dhahabu, utakuwa umekufa tu. Huwezi kuiona dhahabu. Hapo ndipo Mungu alipoweka usawa wake hapo. Unazaliwa uchi na unakufa. Uwe tajiri au maskini, utazaliwa utakufa. Kwa Mwalimu aliamini katika usawa wa binadamu. Kwa hiyo aliamini katika haki za usawa. Na aliamini katika maendeleo ya watu wote. Ndio maana nyinyi ni wasomi, mkisoma vitabu vyake, bahati nzuri mna vitabu vyake hapo. Vyote vinaeleza hivyo hivyo. Uhuru na umoja, uhuru na maendeleo, binadamu na maendeleo, vyote vinazungumza juu ya maendeleo na usawa wa binadamu. Sasa tunafanya nini sisi vijana katika kuendeleza uhuru, katika kuendeleza umoja? Mwaka 95 Mwalimu mwenyewe alituonya kwamba anaona kama kuna nyufa. Anasema Watanzania hawa siku hizi wanaanza kuzungumza ukabila. Naye akatuuliza, mnazungumza ukabila, mnataka kutambika? Kwa sababu Afrika nzima ni kontinenti la makabila. Lakini Tanzania ndio nchi pekee yake ambayo ilibaki katika Afrika ambayo ukabila ulikuwa hauna si ajenda. Ndiyo maana leo tunazungumza lugha moja. Na usifikiri kuna amani kwa sababu tunazungumza Kiswahili. Hapana. Tumefanywa tuamini kwamba umoja ni nguvu zaidi. Na usione vinaelea vimefanya nini? Vimeundwa. Vimeundwa.
kabisa. Wanasema kwani sisi ni huka yetu kwa wamoja. Wapi? Wanyarwanda wanazungumza lugha moja. Wote wanazungumza Kinyarwanda. Lakini walipigana pale wakaua watu 800. Tofauti zao ni mapua tu. Wengine wanayakao marefu, wengine mafupi. Ukiwa na pua refu ni tatizo. Na pua fupi nayo ni tatizo. Waliuana mpaka kanisani. Ni Waafrika kama sisi. Kwa hiyo tukizungumza juu ya umoja wa Tanzania na kuwataka vijana ambao ni warithi halali wa taifa letu, tunazungumza juu ya amani ya Tanzania. Tena mimi nafurahi sana, maana vijana wa Tanzania kuwahubiria ukabila ni kuhubiri mambo ya ajabu sana. Maana wenyewe nao hawana kabila. Wengine wana, ukimwona unaona kama mchaga mchaga hivi, lakini ukimsemesha kichaga hailiwi. Wengine ukimwona unaona kama watani zangu wale Wahaya. Mimi Wahaya ni watani zangu, labda utamjua kwa jina la Kihaya tu, Tibandibage. Lakini ukimsemesha Kihaya, Mhaya wa Dar es Salaam, naye hakijui, anacheka tu. Wako Wasukuma waliozaliwa Dar es Salaam. Mimi nasema mimi sio Msukuma, lakini mimi nasema Kisukuma kuliko Wasukuma wa Dar es Salaam. Ukiwasemesha asema kwetu ni Mwanza, lakini Kisukuma sikijui vizuri, nimekulia huko. Hiyo ndio taifa la Julius Nyerere. Alina kabila. Vijana leo ukianza kuzungumza kabila, mnarithisha nchi yetu kwenye nchi isiyokuwa na amani kabisa. Lakini msingi wa amani ya Tanzania utokana na umoja wa Tanzania. Mwalimu aliamini katika usawa na maendeleo kwa wote. Ndio maana akitangaza mpango wa maendeleo mwaka 1962 alisema maadui zetu ni wangapi? Ujinga, umaskini na maradhi. Na hakusema kikomo cha kupambana nayo. Tangu hapo tunapambana na hayo. Mtu anaweza kusema najua watu wanajua kujifurahisha, anasema miaka 60 bwana mmefanya nini? Lakini mna haki, najua vijana mna haki ya kudai maendeleo zaidi. Hiyo wala mimi siwabishii kabisa. Tena nikisikia mnadai maendeleo zaidi mimi nafurahi, kwa sababu lazima tuwe na vision. Lazima tuwe na tamaa ya maendeleo zaidi. Lakini ukisema walioanza huko hawakufanya kitu, kutokana ni haki yako na vile vile. Maana akili ni nywele, kila mtu ana zake. Lakini mimi nilikuwepo wakati na vitawala, nilikuwa na miaka 15. Naijua Tanganyika. Wakati Mwalimu anaongoza hapa, elimu ilikuwa ya darasa la 4 mwisho. Na primary schools ilikuwa na watu 400 katika nchi ya watu milioni 9. Na wanasoma miaka 4. Wakati tunajitawala kulikuwa na engineer wawili. Tanganyika yote hii engineer wangapi? Wawili. Na wanasheria walikuwa wawili. Tanganyika. Tanganyika haikuwa na barabara. Barabara zilikuwepo tatu fupi. Moja inatoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, nyingine inatoka Tanga mpaka Korogwe, nyingine inatoka Moshi mpaka Arusha. Na zilikuwa zinafuata kule wanakoishi wazungu. Leo unaweza ukasafiri popote kwa lami. Lakini vile vile unaweza ukasema hamna kitu bwana. Na kastuni mlikuwa mnafanya nini? Tulikuwa tunajenga nchi hii ambayo hata kama wewe ulijua Dodoma, wala sio Tanzania, Dodoma hii. Mimi nilikuwa napita hapa kwa treni. Ndugu zetu wa Kigogo unawakuta wengi tongo tupu na wanaomba.
tukubali, tuseme ukweli tu. Naona Mavunda anajiangalia. Lakini huo ndio ukweli. Vijiji vya Dodoma vina unavyoviona vilianzishwa na Mwalimu ambaye alikuja akapiga kambi Chamwino, anaishi ndani ya hema, sio ndani ya nyumba. Hapakuwa na ikulu pale, ni ndani ya nini, ya hema, na akasimamia uanzishaji wa vijiji na utoaji wa huduma za maji kwa wananchi wa nini, wa Dodoma, ambao walikuwa hawana maji, wanangoja treni ikipita ndio wanaomba maji. Hiyo ndio Tanzania tuliyorithi. Usione vinaelea, vimefanya nini, vimeundwa. Jamani, ndiyo mimi nimeshuhudia wanawake wa kwetu pale Mzee Butiku shahidi, walikuwa wanavaa, hakuna nguo, walikuwa wanavaa ngozi, wote ngozi, wanaitwa nzango ya kuweka mbele na nyuma na matiti nje. Leo watu wanaovaa hivyo Tanzania wako wapi? Hawapo. Elimu imebadili watu, na nyinyi mliosoma mko hapo, unaona mnavyopendeza. Hawakuwepo watu wanaofanana na nyinyi. Walikuwa wapi? Kwa hiyo maendeleo is a process. Jambo la kuzingatia hapa ni kwamba Mwalimu aliamini katika umoja, aliamini katika uhuru, lakini aliamini katika maendeleo ya watu wote kwa pamoja. Nobody should be left out. Hiyo ndio kitu ambacho ningependa mjue. Mwalimu alipoasisi taifa alikuwa anakusudia kufanya nini? Alisimamia maendeleo ya watu na sio maendeleo ya vitu. Na kuna tafsiri potofu ya watu wanafikiri Mwalimu hakuwa anataka maendeleo ya vitu kwa maana ya barabara au ndio vitu. Sio kweli. Barabara sio maendeleo ya vitu, ni maendeleo ya watu. Maana kwa mfano mtu anaishi Rukwa, analima mahindi, soko lake liko Dar es Salaam, na ili aweze kupanua mahindi kwa wingi zaidi lazima apate soko la uhakika. Huwezi kupata soko la uhakika kama hakuna barabara. Kwa hiyo barabara inawatoa watu wa Rukwa na mahindi yao yanaingia sokoni Kariakoo kwa haraka zaidi na kwa gharama nafuu ya uchukuzi. Kwa barabara ile si maendeleo ya vitu, ni ya watu. Alichokuwa anasema Mwalimu ni kwamba maendeleo lazima yawe na maana kwa watu, yanawafanya wabadilike nini. Hayo nayo ni mambo ambayo Mwalimu aliyasimamia. Sasa kwa sababu siwezi kuendelea kusema tu, naweza nikasema sasa, vijana wa Tanzania mkiwemo nyinyi wanakongamano, yako mambo ambayo mkiyazingatia na mkakataa kupotoshwa, mtajenga na mtakuwa warithi halali wa maono ya Mwalimu, na kwa hiyo warithi halali wa Tanzania yenye umoja na maendeleo. Kwanza na washauri tung'ang'anie umoja, kwa sababu ndio itakayotusaidia kuwa na nchi yenye amani. Tufanye tunaloweza kufanya maendeleo ya mtu mmoja mmoja, lakini yenye lengo la kuleta maendeleo ya watu wote. Tupende sana nchi yetu. Maana siku hizi tunazungumza uzalendo, lakini sijui kama tumesha tafasiri vizuri neno uzalendo ni nini. Uzalendo ni mapenzi ya mtu kwa nchi yake, na mapenzi makubwa kwa nchi yako ni kwamba uko tayari kuilinda, uko tayari kuishi mle wakati wa amani, na uko tayari kuishi wakati wa vita unapotaka, inapokuwa lazima kuitetea nchi yako.
Sasa mwalimu alikuwa mzalendo. Nimemsikia mwakilishi wa sisi ule uboyu unaitwa sisi alikuwa anasoma wosia wa baba. Baba wa taifa wosia wake alikuwa anausoma hapa, mimi namsikiliza nikasema mbona kumbe vijana wanajua? Mimi nifikiri kuna tatizo, kumbe hajipo. Ila tatizo ni kwamba shule huu haina mwisho na elimu haina mwisho. Baba wa taifa Mwalimu Julius alipenda Tanzania mpaka siku anafani anakufa. Mtu anayejua atakufa kweli atatoa wosia wa kupenda nchi? Lakini ndiye alisema najua nitakufa, ugonjwa huu sitapona, naacha Watanzania wangu, najua watalia sana, nami nitawaombea kwa Mungu, naondoka nikiwa nimewaachia taifa moja lenye umoja na amani. Wosia wangu ni kwao waipende nchi yao kama wanavyowapenda mama zao. Nadhani hapa kina mama mtafurahi zaidi, maana ni kweli watoto wanapenda sana mama zao sana, na mwalimu alijua sio kwamba wapendi baba, wanapenda mama zaidi kuliko wanavyopenda. Na ni kawaida tu, kwa sababu yule mama ndiye anaishi nao, ndiye anawalea, ndiye anawapa chakula. Sasa utapenda mtu anatoka kila siku harudi mapema? Kwa hiyo mwalimu aliona hiyo. Kwa hiyo nataka nimalize sasa kwa kusema moja kwamba sasa tuna mfumo wa vyama vingi kama ilivyokuwa baada ya uhuru. Niliseme hili kwa sababu nisipolisema nitakuwa sijitendei haki mimi mwenyewe, sijitendei haki Tanzania, na siwatendei nyinyi mnaoni. Kwaya akaamua hivyo, haukusudii wala haukusudiwa kuvunja umoja wa taifa, kwa sababu umoja wa taifa inaweza ni sera ya taifa lote. Na wewe kama una chama chako, na utusaidie tu kujenga umoja. Lakini tatizo naloliona mimi, haya ni maoni yangu kabisa, na nikihukumiwa nihukumiwe mimi kwa maoni yangu hayo. Kama ni ya hovyo unihukumu mimi, usihukumu Mwalimu Nyerere wala mtu mwingine, kwamba mbona hao waliotuuzia hoja ya vyama vingi na wanaovianzisha siku nyingi Marekani wakimaliza uchaguzi, mbona huwa tena hakuna mkutano wala maandamano? Sio kwamba yanazuiwa, yanakuwepo. Lakini mimi nauliza, Tanzania tuna vyama 19 hivi, kila chama kikifanya mkutano mmoja kila mwezi katika mikoa 32, hicho chama kitakuwa kimefanya mikutano 32 kwa mwezi huo mara 19. Hii sasa hesabu na waache nyinyi, maana nyinyi mmesoma hesabu, mimi sijui vizuri. Utafanya ni 32 mara 19 kwa mwezi, ukipata jumla uzidishe kwa mwaka. Hivi baada ya uchaguzi nchi si lazima jenge nchi? Si lazima tujenge uchumi? Kama ni kulima si lazima tulime, kama alivyokuwa anasema jamaa wa sisi ambao wanahimiza kilimo? Alafu hili si jambo la kwamba mimi natafasiri sheria, mimi sizungumzi sheria hapa, nazungumza common sense. Lakini common sense inaweza isiwe common, lakini common sense inasema mkienda kwenye uchaguzi, mkitoka huko aliyeshinda ameshinda, aliyeshindwa ameshindwa, lakini tunakuwa na kazi ya kujenga nchi yetu kwa miaka mingapi? 5. Sasa tunaijenga katika mazingira gani?
ya mabishano na kutukanana, au tunaijenga kwa mfumo ambako waliowahi kwenda bunge basi watatuwakilisha huko. Mtu mmoja anaweza kusema lakini bunge hili la chama kimoja. Sizungumzi mambo ya leo, nazungumza Tanzania ya leo na Tanzania ya kesho. Tanzania ya jana mimi nilikuwepo wakati wa Jakaya Kikwete, kulikuwa na wabunge 70 zaidi ya 100 wa upinzani, lakini bado kulikuwa na matatizo hayo. Tufanye mkutano kila mwaka, kila mahali, kila mahali. Na mimi nikawa nauliza, tutalima lini? Tutafunga viwanda? Mbona wazungu wale wakimaliza wao uchaguzi wao hawafanyi tena, wanabishania ndani ya bunge? Kama mnawafuatia, sikiliza CNN na migogoro ya Rais Biden na wabunge wake wanavyo wanagombana mpaka wabunge wa chama kile kile kinachotawala na wao wanahitilafiana, lakini wako ndani ya bunge. Tofauti za mawazo lazima ziruhusiwe. Huwezi kuwazuia watu wote wakawa wamepangana, kama hata shule hata darasa wanapiga kelele, itakuwa nchi. Kwa hiyo nitaka kusema, nafikiri katika kuleta political management ni vizuri kama Watanzania tukubaliane tunaenda vipi wakati wa uchaguzi, tukimaliza uchaguzi tunafanyaje. Maana lazima tuwe na lengo, kwa baada ya uchaguzi lazima uwepo ujenzi wa taifa na kila mmoja participate katika kujenga nchi, kwa sababu hatuwezi kusimamisha nchi kwa sababu ya tofauti zetu za mawazo. Hiyo sio sawa, lakini hiyo ni subject kwa debate. Hayo nayasema wala si amri ya Mungu. Kila mtu anaweza kuwa na mawazo yake, na ndio maana nimesema haya ni mawazo yangu mie peke yangu. Nasema sawa, tuzungumze basi tuna manage namna gani siasa zetu bila kuvunja umoja wetu na bila kuirudisha Tanzania nyuma kimaendeleo. Hayo ndio mawazo yangu. Unaweza ukawa na ya kwako na sisi tukusikiliza. Hiyo ndio maana ya kuwa na mawazo tofauti. Sasa baada ya maelezo hayo, hoja leo ni Mwalimu Julius Nyerere. Mwalimu anataka tuendelee kuwa na umoja, na ameandika. Mwalimu anataka tuendelee kuwa huru, na ameandika. Mwalimu anataka tuthamini usawa wa binadamu. Mwalimu anataka tusimamie rasilimali za taifa kwa maendeleo ya watu wote. Na Mwalimu alikubali mfumo wa vyama vingi sio kwa nia ya kuigawa Tanzania. Badala yake alitaka tuwe na tofauti ya mawazo, lakini tuendelee kuwa wamoja na tuendelee kusimamia maendeleo ya nchi yetu. Baada ya maelezo hayo, niwashukuru kwa utulivu wenu na kwa kunisikiliza. Asanteni sana kwa kunisikiliza.